Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa na ikafikia mahala kuwa mjadala wa kila siku watu wanapolala na kuamka juu ya sakata ya tarehe iliyotokea tarehe 6 mwezi wa 10 2024 baada ya katika viwanja vya Swift na Babel Karima ambapo watu wengi walitamani pange kuepo au lingekuepo jamvi baina ya Isla pamoja na Khalid bin Walid. Hawa ni madrasa kutokea pale Zanzibar. Yamezungumzwa mengi ambayo huenda wewe ukaonalijua, lakini sisi kama media tulitamani hili liweze kuzungumzwa na viongozi au mamudiru wa hizi madrasa, ambapo hapa nazungumzia mudiru wa madrasa Isla pamoja na Sheikh Juma Mayugwa. Tulitafuta tukafanya mawasiliano na Mwalimu Juma Mayugwa. Ilikuwa ni vigumu kuweza kuwasiliana naye kwa sababu alikuwa hayuko tayari kulizungumzia hili, lakini lillahi alhamdu tulifanya mawasiliano na maalimu wa mudiru wa madrasa Swift na Babel Karima, Mwalimu Juma Kongwa. Yeye alituambia siku ya Jumatano jioni tuweze kumpigia simu atupatie location na tuweze kufanya naye mahojiano. Sisi baada ya kuona Mwalimu Juma Mayugwa hayuko tayari kulizungumzia hili, tuliamua kufanya upelelezi wetu wa kiintelijensia na tukafahamu kwamba nyakati hizi Mwalimu Juma Mayugwa atakuwa yuko maeneo ya Manzese Argentina, moja kati ya duka la vijana wake wanaouza kanzu. Sasa nikuombe kwako mfuatiliaji wa huu mkasa, tunaingia tunamvamia Mwalimu Juma Mayugwa, lolote litakalotokea ni kwamba Mungu ndo amepanga, sababu hakuwa iko hadhuri na tumeamua sisi kumfanyia surprise kwenye hili. Tuungane na sisi katika namna ya kuweza kulipeleza ile jambo na kujua mwafaka yake utakuwa ni upi. Karibuni. Bwana Mwalimu Juma tumemwona yuko ndani, yuko na maongezi pamoja na Sheikh Ulasa ambaye ni Sheikh mkubwa na Sheikh wa kata ya Gerezani pale Kariakoo, lakini pia ni Sheikh au ni imamu wa masjidi Lindi. Twende tunalivamia jamani, tunavamia. Odi Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Vipi jamani? Salama mwalimu. Sijajua. Tuko kibaruani. Tumeamua kumvamia Mwalimu Juma hapa kwa lengo la faida ya watu wa watwali tuweze kujua sakata lililotokea tarehe 6 pale Swift na Babel Karima. Kwa hiyo tunaomba Sheikh Ulasa utuombee kwa Mwalimu Juma. Kwanza tumemkosea, na pili tupate radhi kutoka kwake aweze kulizungumzia hili jambo. Lillahi alhamdu tumepata wasaa, na naamini kwa asilimia kubwa Mwalimu Juma asingeweza kukataa mbele ya Sheikh Ulasa, ambapo huyu bwana ni Sheikh wa kata ya Gerezani Kariakoo, lakini pia ni imamu Masjid Lindi, na wengi wetu watu wa mtume huwa tunamfahamu, na hiyo ni kitengo chake au nyadhifa zake ambazo anazoishi nazo hapa fi dunia. Lakini kulia kwangu hapa yuko Mwalimu Juma Mayugwa. Mwalimu, tunaomba radhi kwa kuvamia na kamera hii. Ilikuwa ni baada ya kufanya utafiti na kutaka kuzungumza na wewe juu ya hili sakata, na imetuia ugumu kufanya upelelezi kuweza kujua uko wapi kwa muda huu, na baada ya kupata taarifa tumeamua kukuvamia kwa lengo la faida na mashabiki wako, shabiki wa Islam, kwamba uweze kulizungumzia
jambo lililotokea pale Swifa na Bawi al-Karima. Kwa hiyo mwalimu, tunaomba uzungumze lolote, kama kuna la kusema basi tunakukaribisha. Japokuwa najua ni ngumu kwa sababu ya mitandao, ila tunaomba uweze kulizungumza ili mwalimu. Sheikh Urasa. Naam. Kwa idhini yako inshallah mpira kidogo. Basi inshallah zungumza kile atakachokuwezesha Mungu. Kama kuna sehemu tutasaidiana kurekebishana kidogo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر دائما لله والصلاة والسلام على رسول الله الحاضر لمن صلى عليه. أما بعد وانا متغزاجي نمستوشو وانزا كونا كاميرا زنانجيا أفسيني كويتو نا زنبلا تعريفة إلا كو مهم وجنب مبالو لمكوليتا. Basi na kwa ruhusa ya shekhe wangu Shekhe Urasa, basi tutasema chochote. Kwa kweli nilikuwa sitaki kulizungumzia hili jambo, kwa maana nilikuwa nipo kimya, hata simu zako nilikuwa sio kama sizioni, lakini nilikuwa hili jambo mimi sitaki kusema chochote. Kwa lengo langu ni nyamaze tu kimya, ila unafika mahali sasa huwezi kukwepa. Kisha kufika hatua kama hiyo, unakuwa huwezi kukwepa tena. Jambo limetokea kweli juzi tarehe 6 usiku, lakini mbona jambo dogo tu lile, jambo dogo la kawaida, wala sidhani kama kulikuwa na haja ya yote haya. Wallahi mimi nitiania kwamba pakitulia kidogo nitawatafuta wenzangu Sheikh Juma Kongwa na uongozi wake, tutazungumzie atakwisha tu. Ni mambo ambayo kwa upande wetu sisi kama binadamu hatuwezi kuyakwepa, lazima yatokezee. Wal kamalu lillah, kamilifu ni wake yetu Mwenyezi Mungu, sisi wote ni wapungufu. Jambo lile dogo tu, wala lisikutie wasiwasi bwana. Ni hayo tu mwalimu. Kwako unalizungumzia jambo kuwa ni dogo, lakini wako mashabiki, wadau, wapenzi wa mtume, wengine walidiriki kusafiri mbali kwa ajili ya kuja kulishuhudia jamvi la Islam, na wengine wakalifikia mpaka kulita jamvi la kulipizana kisasi kwa sababu ya yale mahaba na mapenzi. Lakini mwisho wa siku hawa mashabiki wako wamelikosa kulihudhuria hili jambo. Sasa unapolizungumzia kwa ni vitu vya kawaida, mashabiki unaweka njia panda. Sasa sijajua kwa brandi yako mbeleni itakuwaje mwalimu. Kwa kweli umeongea jambo muhimu, jambo kubwa. Nishukuru kwanza fursa hii kuomba radhi Waislamu wote ambao walihudhuria siku ile na walitiania kuhudhuria, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa dufu, hali kadhalika wapenzi wetu sisi kama Islaha Tanzania, tunaomba radhi sana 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 sana. Wallahi wakati mwingine unapoingia sehemu ujinga na shetani naye akawakoroga, ndio utokea mambo kama yale. Haikuwa tension yetu wala haikuwa lengo letu, nadhani kila mtu ameona kile ambacho pale kimefanyika. Ni ujinga tu mdogo ulitokea na ushetani ndio umesababisha yote unaoyaona haya, mpaka imefika mpaka wewe unakuja kututafuta kama hivi. Kwa hiyo tunaomba radhi, wasivunjike moyo, waendelee kutusapoti, waendelee kufuatilia habari zetu, na kwa pale tulipoteleza watupo binadamu wetu. Sisi ni binadamu, nimetoka kusema ukamilifu ni wa Mungu lakini kila binadamu ni mwenye kukosea. Tunaomba radhi sana ndugu zetu popote mlipo, kila anayeangalia hii tunaomba radhi kwa kile ambacho kimetokezea. Wallahi ni hivyo mwalimu. Inavyosemekanika mitandaoni katika magrupu mbalimbali ya mitandao ni kwamba mwalimu Juma Mayugwa pamoja na timu yake waliogopa jamvi baada ya kufanya vibaya katika viwanja vya Zanzibar, na wakaamua hapa kwa jinsi walivyojiandaa Khalid bin Walid, wakaona hapa sisi tutapoteza. Kwa hiyo ikabidi baada ya kusoma dua na nini kujitia kuwai mapema na kuondoka, ni kwamba namna yake waliogopa ili jamvi. Sasa sijajua kiupande wako mwalimu, ni kweli jamvi uliliogopa
au kutokana na sintofahamu iliyotokea. Wengi wanatamani kujua kipi ambacho kilichokufanya paka ukaondoka, ni uoga au kuna siri ndani yake ya baina ya nyie viongozi? Tuanze Zanzibar kwanza. Shetaha Zanzibar kila mtu aliona. Kwa wale ambao walikuwa pale kwenye shughuli walishuhudia ambacho kilifanyika. Na bila shaka kila mmoja aliondoka na majibu yake. Kwa lugha nzuri tu Zanzibar hatukufanywa vibaya. Ila wale ambao waliangalia kwenye YouTube ya ile channel yao sasa, wale ndio ambao waliona vibaya. Kwa upande wa islahu ulikuwa unaonekana tofauti na upande wa wenzetu. Hilo tuliachi mnaona. Sababu la Zanzibar halina ukweli wote. Kwa sababu kuthibitisha hilo ndio maana wametaka revenge. Wametaka tena shughuli irudiwe. Hivi uliyempiga unamtaka tena? Mtu ambaye umemfanya vibaya, unamtaka tena aje kufanya vibaya ama? Umeelewa? Kuhusu kukimbia, hayo maneno ya kijinga hayo na fitna tu. Ni maneno ya kupuuzwa hayo. Mimi naamini watu wa mtume sisi Waislamu wenye dini hatutakiwi kuingiwa na fitna. Hatutakiwi kuingia kwenye mtego wa sheitani. Maneno kama haya yanatengeneza chuki baina ya watu, eh? Kwa hiyo mimi naomba haya yapuuzwe haya. Tuachane nayo. Wala si ya kuzungumzwa, haizi kuzungumza na watu wenye akili timamu. Hivi nikuulize swali. Tunafikaje sisi shughulini? Salatu la Isha sisi tumeswalia pale. Swifa wa. Tunatandika mikeka pale sisi. Tunafanza dua na kaa daira. Tukasoma surati Yasini kwanza kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu nusura. Lakini baada ya hapo tukasoma Ikhlasu 11 na salatu ala nabi na tahalili kama tulivyofundishwa, kwa ajili ya kumrahamu marehemu Sheikh Kasim ibn Uwesu Maalim Petekwa. Kazi kubwa kafanya pale, mpaka leo tunafurahia wanake, lazima akumbukwe. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake huko alipo. Tukamrahamu yeye, tukamaliza, tukakaa chini na kila mwana islaha akachukua nafasi yake. Ilipofika saa 3 kamili, nikamwagiza kijana wangu, nenda kwa Maalim Juma. Mimi ndiye nilimwagiza, mwambie tumeshafika na tunaomba ruhusa ya kuanza shughuli. Ngoja mwalimu, kabla ya kuendelea hapo awali ulisema kwamba mlifika pale wakati swala Aisha, mkaswali pale na mkafanza dua, na nyinyi kama nyinyi barua ilikuja pale ilikwambia ni saa ngapi mwezi kufika au shughuli inaanza saa ngapi, na wakati huo ambao nyinyi mnafika hamkupokelewa na wenyeji wenu au watu ambao wakuaga walikuwa katika situation gani? Swali zuri sana. Barua imeandikwa shughuli inaanza saa 3 kamili, na ndio muda ambao sisi pia tulimfuata Sheikh Juma. Tuliwahi kutandika, tukawahi kusoma dua, tukakaa chini, ilikuwa 2:30 kasoro hivi. Vijana Sheikh tuanze shughuli ianze, naambia barua imeandikwa saa 3 kamili, subirini. Lakini ilipofika 3 kamili tu nikamwageza kijana, nenda kwa Sheikh Juma, mwambie tumeshafika, tunataka ruhusa ya kuanza shughuli. Lakini wakati tunafika hakukuwa na mtu yote, kiongozi yote wa Swifa sisi tukumuona pale kuja kutupokea. Na mpaka tunaondoka katika uwanja ule saa 4 kamili, hawakuwepo vijana wa Khalid hata mmoja. Unifahamu? Kijana wangu aliyekwenda kuchukua ruhusa kwa Sheikh Juma akarudi akaniambia kwamba Sheikh Juma anasema subirini baada ya dakika 5 ndo muanze shughuli. Kweli sisi mpaka kufika saa 3 na dakika 9 au 10 Sheikh Nasr akaanza kusoma kaswida. Ndio anaanza Sheikh Juma haya sasa. Subirini. Muda wa dakika ambazo alitupa tusubiri zimeshatimia.
akachukua maiki akatoa masharti sasa. Sharti mengi sana vitu. Maana hatutaki hivi, uwanja huu hautaki hili. Uwanja huu mfahamu eh? Masharti ambayo hakuna madrasa yoyote Dar es Salaam wala Tanzania nzima kwa ujumla ambao wangeyaweza. Ama kama kuna madrasa haifanyi vile ambavyo yeye alivikataza pale, hakuna madrasa yote Tanzania au mwalimu yote wa madrasa ambaye anaweza kunikabili mimi mbele ya macho yangu akanambia sisi hatufanyi hivi. Hakuna. Sisi tukayakubali, ambaye mimi nimeyakubali, hakuna shida. Ila sharti moja tu ndio sharti ambalo lilinishinda ama tuseme lilitushinda. Mwalimu, sisi tunataka kufahamu kwa sababu tunaamini na ndio kitu ambacho kilichotufanya tukaacha mambo yetu na ndio na shoti hilo ambalo usisha mpaka Mwalimu Juma ukashindwa kutupokelea simu na ndio kiu ya mashabiki wa Islaa na mashabiki wa Dufu wanatamani kujua ni sharti gani ambalo Mwalimu Juma Kongwa alikupatia wewe na wewe likakufanya ukaondoa jeshi pale katika viwanja vya Swifa na kurudi majumbani. Sharti gani hilo mwalimu? Ni sharti la kuchukuliwa video na ile television ya online ambayo pale ilikuwepo. Na kwa sababu sisi tulikwenda na mtu wetu, cameraman wetu mmemchukua na tukawaambia wale mabwana ingelikuwa tunashutiwa na Swifa TV online sisi tuna shida. Kwa kuwa ni hawa wengine sisi tumekuja na mtu wetu atashuti na atawapa nyie material. Mtakwenda kuyapandisha wenyewe kama ni YouTube, kama ni wapi. Hayo tulishakubaliana nayo sisi. Mwalimu Juma, umetuambia masharti waliokupatia Mwalimu Juma Kongwa ni kwamba ni kitu ambacho wewe ulikataa kushutiwa na hiyo channel. Sasa iweje huku viwanja vya Swifa umekataa kushutiwa na viwanja vya Safina ulikubali kushutiwa na channel hiyo hiyo? Tupe hapa ni sababu gani ambayo ilikufanya mpaka wewe ukatae kushutiwa na hiyo channel viwanja vya Swifa? Narudia tena. Sisi tulipewa masharti mengi na Sheikh Juma Kongwa. Na tuliyakubali. 99% ya masharti tuliyakubali. Manake lengo letu sisi kama Islaha halikuwa kuvunja shughuli. Ilikuwa shughuli ifanyike, ndugu zetu tuwaage Khalid bin Walid na waliohudhuria waje wapate burudani ambayo wameitarajia. Ila swali moja ambayo ni sharti moja ambayo hilo ile ambayo tulizungumza na kushutiwa. Mwanzo wakati tunaanza nilikwambia hapa. Tulipokuwa Zanzibar, kila ambaye alihudhuria kwenye shughuli aliona nini Islaha amefanya. Unifahamu eh? Lakini kila ambaye aliangalia kwenye YouTube channel yao aliona Islaha ameharibu. Dufu hazisikilikaniki, sauti hazitoki, kuna makato makato ya ovyo ovyo hivi yanafanyika ambao ukiangalia huburudiki. Umenifahamu hapo eh? Na sio lile tu, hadi mengine mimi kuangalia angalia kwa majavi kusema majavi jambo la Khaid na fulani unakuta upande wa Khaid mzuri kabisa. Wataka kunambia wewe Tanzania nzima madrasa zote ndo zina watu wa fujo kasoro Khaid tu? Hapana, kwa asilimia kubwa kila madrasa edufu kubwa au watu wapo, sisi tunaita wakeraji. Sasa hao wakeraji hao kila sehemu wapo. Mimi msimamo wangu, na niliwahi kuambia kuna siku nyingi nyuma kwamba wewe unashuti mambo ya madrasa eh, mambo ya dufu eh, hakikisha unaposhuti usishuti vituko. Kuna siku nilikwambia, kuna siku utakuja kunikuta mimi na cheta dufu nimevua kanzu, so Sheikh Juma huyu natengisha kilemba juu, vao kwa dufu shafanyaje ishanipanda. Unaelewa? Sasa kwa sababu ya kulindana heshima zetu, nyinyi watu wa kamera mtakuwa msimshuti mtu yoyote pale shuti watu wanaopiga dufu, shuti wanaoimba, wanaotamayuri, kuna mtu anafanya kituko wewe achana naye yule. Sasa sisi huo ndio ulikuwa msimamo wetu.
hatupo tayari kuvunjiwa heshima yetu. Wale mabwana Zanzibar walitufanyia hivyo sisi. Unanifahamu vizuri? Kwa hiyo tulitaka pale sasa pazungumzwe. Kama haiwezekani tunaye kameramani wetu tumekuja naye. Kameramani wetu ambaye angewashuti baada ya kuwashuti ama angeshuti sisi na wao ama sisi peke yetu, baada ya hapo angewakabidhi material wale mabwana. Unanifahamu? Na lengo letu ni nini? Ni kutengeneza heshima mtandaoni. Hizi kauli kwamba mambo ya kushuti haya mambo ya kipuzi, haya mambo ya kipuzi. Hizi video zinaishi muda mrefu na zinakwenda mbali. Haya si mambo ya kipuzi, si mambo ya kupuuzwa kama wengine wanavyodhani. Haya ni mambo ya kutolewa macho ya katizamwa. Umenifahamu hapo eh? Una walio wengi sasa. Wanajidanganya, wanadhani islaha walikuwa wanataka haki za matangazo, labda wanataka pesa. Nani ama tulimwambia hivyo sisi? Na kuna pesa gani wewe YouTube una pesa gani? Hakuna pesa. Lengo letu ilikuwa ni kukaa kutengeneza heshima zetu. Wao kama tena angalia sasa nikwambie. Hakuna kitu kibaya ambacho mimi kilinikera kama yule kameramani wao anaambua usishuti, anasema nitashuti. Hamnambii kitu nitashuti. Sasa kweli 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 ndo vipi sasa? Kwa nini anakuwa vile? Na kama sitashuti basi shughuli itakuwa imeishia hapa. Huyo kameramani anaongea maneno hayo. Kameramani wa wapi? Si hiyo channel sitaki kuitaja mimi. Anaongea maneno hayo kama hamtataka kushutiwa shughuli imefanyaje? Imekwisha. Na kweli Sheikh Juma akatuzuia, akaenda ndani kuzungumza na wakubwa, anasema sio ni viongozi, sio ni kina nani hao, wakubwa wenzio ama ni wakubwa zake. Baadaye akarudi akasema kama hamtaki kushutiwa na hawa shughuli hakuna. Mimi nimekubali pia kuvunja shughuli. Kwa sababu ambacho kingetokea baada ya pale ni kile ambacho nilikikataa. Unaifahamu? Kwa maana lazima kwenye dufu kuna mtu angeshika bendera. Si ndio eh? Kuna mtu pengine angefanya kitu kwa fulani hivi akipendezi mbele ya macho ya watu, sivyo? Ndio kingeonekana na ndio kingezagaa Tanzania nzima. Sawa, mwalimu, mimi nataka nirudi nyuma. Mwaka huu mlifanya shughuli na katika shughuli uliwasimamisha watu nguli sana katika tasnia hii ya dufu ambao wana alama. Ulimsomesha Mwalimu Juma Mayugwa, ukamsomesha Sheikh Ali, ukamsomesha na Sheikh Mkoko, na ukazungumza mengi kwamba sisi pamoja na Sabri Oswadiko kwamba sisi tuweze kujifunza kupitia alama walizoziacha hao mabwana. Na hili tukio lilotokea katika hadhara yako ni kwamba unataka uondoe tofauti au fitna iliyokuwepo hapo awali baina ya Islaa na madrasa nyingine. Sasa na hili lililotokea juzi kiupande wa Islaa na madrasa zingine au watu waliohusishwa pale, nyinyi mna lipi la kuzungumza kwamba tutegemee kitu gani kwa kiupande nyinyi, au una lipi la kuliweka sawa katika hili? Ni kweli wale mashehe zetu tuliwasimamisha pale kwa heshima na taadhima yao na malezi yao bora kwetu. Katika watu ambao wametulea katika hii tasnia yetu ya dufu na kila elimu pia, basi huwezi kumtoa Sheikh Abdul Mina Mkoko, huwezi kumtoa Sheikh Juma Kongwa, huwezi kumtoa Sheikh Ali Ahmadi na wengine wengi, ila kwa siku ile pale walikuwepo hao. Na haji ndugu yangu bwana Sabri siku ile alikuwepo, kwa sababu naye ana msaada katika tasnia yetu eh, ana nguvu yake kubwa tu ambayo anaiweka. Lakini lengo letu lilikuwa ni kutengeneza umoja. Umoja ni amri. Sisi ni wajibu wetu kuwa wamoja. Sio hiari. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an tumbiwa watasimu bihablillahi jami'u wala tafarraqu. Ni amri sisi kushikamana. Ni wajibu wetu tuwe wamoja. Kwa baada ya ikhtilafu nyingi kutokea pale tulikuwa tumezimaliza. Na sio pale tu, mpaka hivi naongea na wewe tumezimaliza. Na ndio maana unanipigia simu yako sipokei. Unataka kujua uko wapi nije shehe na kukimbia. Kwa sababu lengo langu ni watafute wenzangu, naambia sasa tusiteleze. Tusiendelee kupotea. Shetani ameshaondoka sasa, ndugu tunabaki pamoja. Nadhani unanifahamu hapo. Lile likawa limeishia hivyo. Ila
Kesho yake ikawa ndio siku ya wao kuaga safina, na walikuja. Miongoni mwa masharti ambayo walitupa sisi Swifa, moja, nyinyi faraja yangu msishuti. Sheikh Twala, nilikuzuia sikukuzuia? Na nilikuzuia kwa sababu nimepigiwa na katibu Sheikh Saleh yule. Na wa Sheikh Juma bwana, ila tena aliongea vizuri tu. Naomba tafuta lugha nzuri. Sisi bwana hatutaki leo bwana. Yaani hakuongea kwa kiburi. Hapo niwe tu mkweli katika hilo hapo. Hakuongea kwa kiburi. Naomba bwana wale watu bwana tafuta namna nzuri ya kuzungumza nao, lakini sisi hatutaki wale wawe. Kwa basi Sheikh limeisha. Na mimi nikakupigia bwana usije kwa sababu moja mbili tatu, wala sikukwambia mambo ya Swifa na nini, sikutaka kutengeza fitna pale. Swifa wakaja kwa raha mustarehe wakiwa hawataki faraja yangu washuti wao pale Islah. Tukachukua Mimbar TV wakashuti, na yote ambayo walitupanga sisi kama masharti pale wao kwenye uwanja wa Islah waliyafanya. Walitinga mpaka kwa wageni wetu na kuwazunguka. Mbojana wale sisi walitukataza juzi hapa. Walininginia maturubai. Walimwaga maji. Walivua nguo. Sisemi kama hayo mambo sisi tulitaka tuyalipize. Sisemi hivyo. Ni makosa. Na ninaamini hata yeye kwa upande wake Sheikh Juma aligundua kama sisi kama Swifa hapa tulifanya makosa. Ndio maana akataka makosa haya pia kwenye uwanja wetu yasirudiwe. Na ndio maana mimi nikakubali sasa. Kwa Sheikh Juma amekataa yasifanywe hapo kwenye uwanja wa Swifa, maana yake aliona kama hali Sheikh Juma ni mwanachuoni, sivyo? Kwa aliona kwamba Swifa walikosea pale Islah, kuninginia turubai, kujimwagia maji, kuvua nguo, kutinga kwenda kwa wenzenu. Shughuli ya mwaka jana ya Islah waliwasha hadi moto. Video zipo. Lakini nadhani kayaona kuna haya ni makosa. Nini cha kufanya? Watu yasimamishe. Akaanzia kwenye hadhara yake. Na mimi nikakubali. Wala sikumwambia kwangu ulifanya hivi ulifanya hivi. Kama Sheikh Juma hayo nimeyakubali. Sababu hata mimi siungi mkono vile vitu. Umenifahamu hapo? Lakini sasa kwa upande wao wenzetu wao hawakutaka kuelewa sababu yetu sisi ya msingi. Na sio sababu mimi sikujua nyinyi faraja yangu na Swifa matatizo gani. Mimi sikujua. Walivyoniambia faraja yangu watu watake, nikamwambia hala na sala. Faraja yangu hawatokuja. Kwa sababu lengo langu ni kutengeneza nini? Umoja, amani, tukae sehemu moja tuelewane. Umenifahamu hapo? Sasa kwa upande wao ndugu zetu, nadhani wao wao wenzetu walisema shughuli inagharamiwa, kwa maana lazima mtashutiwa. Ingawa sisi tulikubali nyinyi msije kushuti na hali ya kuwa tumwalipa, sivyo? Tumwapa tumetimiza makubaliano yetu sisi na nyinyi. Wao ndugu zetu waliposema hatutaki faraja yangu, sikusema hakuna shida, tukawazuia tukeka watu wengine. Ila wao ndugu zetu wanasema vipi? Shughuli imegharamiwa, shughuli yetu imegharamiwa, na msipokubali kushutiwa na hawa, basi shughuli itakuwa vipi? Imekufa. Unafahamu? Hakuna shughuli ambayo haigharamiwi. Ukenda shughuli ya mtu hata kama kafunga taa moja tu hivi, muheshimu sana. Watu wamekaa vikao hapo. Hata shughuli yako ni kubwa kiasi gani yani, haizidi ukubwa wa watu wengine. Unafahamu hapo? Tena bahati nzuri mimi shughuli yangu pale Islah ni sina mfadhili shehe. Ni mimi na vijana wangu nafanya ile hadhara. Nifahamu vizuri eh? Sawa, sasa mwalimu, turudi katika topic yetu, turudi kitu ambacho kilichofanya mpaka sisi kufika hapa. Na umezungumzia baada ya kusimamisha au vijana mashehe wakubwa uliosimamisha pale kina nani Sabri, lakini pia katika viwanja vya Swifa baada nyinyi kuondoka dakika 30 mpaka 45 timu nzima ya Swadiko ikawa imefika katika vile viwanja pale katika kutumbuiza. Sasa maswali mengi yakawa yapo kichwani, hapa ikoje? Je, nyie baina ya Islah pamoja na Swadiko kuna kitu gani ambacho kingeendelea baada ya shughuli ile kuisha? Je, baada ya hapo ulimpigia simu Sabri na kumweleza imekuwaje, au ilikuwa ni mipango ya Khalid kuagwa na Swadiku, ninyi mlikuwa kama vile geresha? Hata mimi imenishangaza. Mimi imenishangaza. Tuache hilo kwanza. Mwezi mmoja kabla ya shughuli ya Islah
sisi tuko tuna shughuli ya harusi ya kijana wetu. Na miongoni mwa vyo ambavyo tulivialika kwa kuvistukiza, lakini siku mbili au tatu liwapo. Kimoja ni Swadiqul Amin. Lakini walishindwa kuhudhuria shughuli ile kwa sababu ya ughafla ama uchelewevu wa taarifa uliwafanya wasije kwenye shughuli yetu. Ilifanyikia Ubungo, kijana wetu mmoja alikuwa naoa hivi. Ila kuhusu juzi sasa uwezi jua. Labda watu walikuwa kwenye shughuli. Wametoka huko wapata taarifa silaha ameondoka njoni hiyo akaenda. Labda watu walikuwa wapo kwenye dua, kwenye vikao. Yaani huwezi jua nini kimefanyika. Sisi kwenye dini tunataka tudhaniane vizuri. Tudhaniane vizuri. Tusiweke dhana mbaya. Na hasa ukizingatia mtu kama Sabri ni mpenda dini. Hawezi kufanya rushi. Unajua hii ni rushi kumwambia mtu njoo wagani afu mwandaa mwingine. Mimi naamini Sabri hawezi kufanya hivyo. Sabri ni katika watu wazuri sana. Tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakashana falaisa minna. Mimi naamini Sabri hawezi kufanya hivyo. Na wala sisi kwa upande wetu hatuwalaumu chochote Swadiqo. Hatulaumu chochote katika hilo wani. Na siwezi kusemea kama ilipangwa, yani naogopa kusema kwamba imepangwa nikaingia katika dhambi kwa haijapangwa, ufahamu? Nasema imepangwa alafu kumbe nikawa nimefanya kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimesema jambo ambalo sijui. Lakini mimi naamini ingelikuwa wamepanga Sheikh Juma asije kuja kutoa masharti. Wale Sheikh Juma anatoa masharti si ili shughuli iendelee. Singelikuwa wamepanga sisi tusiwepo. Sasa masharti ya nini yani? Unafahamu? Mimi naamini hakukua. Nadhani ni namna tu ya ulilokuambia mwanzo shetani na ujinga umeingia pale ukatuchezea kidogo. Tumefika hapa sasa. Na Mwalimu Juma, inavyosemekanika mitandaoni eti baada ya nyinyi kuondoka pale viwanja vya Swifa, Mwalimu Juma Kongwa alisikika, si maneno yangu, ni maneno ya mtandaoni, alisikika akizungumza kwamba viwanja vya Swifa ni viwanja ambavyo vina uwezo wa kumpandisha mtu akafahamika zaidi kutokana vile viwanja ni vikubwa na vitukufu, na endapo mtu atakapoondoka au akipata nafasi akaichezea kama wewe ulivyochezea, brandi yake itashuka kama vile mwanadamu anavuliwa na kansa mdogo mdogo, atapotea katika tasnia ya madufu. Sasa kiupande wako unalizungumziaje baada wewe kuondoka pale, tutegemee kwa brandi kushuka au ni rushi tu za mitandaoni? La hawla la quwwata illa billah. Hebu ngani kuuliza swali. Wewe umesikia au umemsikia Sheikh Juma mwenyewe? Mimi nimesikia mitandaoni. Na tuko hapa kwa ajili ya kutaka kufahamu. Mimi sijasikia kwanza. Lakini la pili, siamini mtu kama Sheikh Juma Kongwa anaweza kuongea maneno ya kijinga kama hayo. Unajua kwanza ni mwanachuoni eh? Yule ni Sheikh. La pili yule ni imam. La tatu yule ni mwalimu wa madrasa. La nne umri umekwenda. Ukichukua tu ushehe wake, uimamu wake, walimu wa madrasa, umri wake, mtu kama yule hawezi kuongea maneno ya kipuuzi kama hayo. Mimi nitakataa ila ya umisaa, nitakataa mpaka kiyama. Hayo maneno unajua na ongea na watu wale wapuuzi, wapuuzi, wajinga wale. Wale watu ambao labda wakata viduku, unajua? Ndio anaweza kuongea maneno kama hayo ya kufru. Hayo si maneno ya mwana wa chuoni hata kidogo. Na endapo ikitokezea kwamba ni kweli Sheikh Juma amezungumza maneno hayo, kibinadamu ameteleza. Na kibinadamu anaweza kateleza. Basi tumpeni udhuru kibinadamu. Hakuwa yeye. Mimi naamini hana utahira huo. Na siamini kama akazungumza hivyo. Lakini nikuulize wewe sasa Sheikh. Wewe unamjua aliyempandisha silaha? Hapana, simjui. Unaojua uwanja ambao Isla alipandia? Hapana. Basi uwanja alompandisha Isla na hadhara ambayo ilimpandisha Isla ndio itakayomshusha. Fa inna al-izzata
lillahi jamia. Sawa mwalimu, umezungumza mengi na tumesikia na tumeshuhudia kwa kinywa chako ukikanusha yale ambayo yanayosikika mitandaoni. Sasa ukiwa kama mudiru wa madrasati Islam, unalipi la kulizungumzia kwa jamo kuhusu tasnia hii ya madufu pamoja na mitandao yetu ya kijamii? Naam. Jambo la kwanza napenda niwahusie vijana wangu wa Islah. Vijana wangu wa Islah popote mlipo, kama mmenisikia muda huu, hili jambo ambalo limetokea juzi ni jambo la kawaida sana. Binadamu hawezi kuacha bila kuwaruzana. Hawezi kuishi binadamu bila ya kuwaruzana. Na wala wasilipokee kama tatizo. Wasilipokee kama gomvi kubwa, kama jambo ambalo linakwenda kutengeza farka wakaipambia wakaiwekea maua. Hapana, ni jambo dogo ambalo Mwenyezi Mungu ndo alitaka litokee, na kwa ujinga wetu sisi na kutukaingiza ushetani katikati yakatokezea. Nawaambia kwamba waache wasizungumze sehemu yoyote, wala wasije wakajifanya ndio wazungumzaji wakubwa kulizungumzia. Mimi nitakuwa amenikosea sana, naomba wanyamaze. Mimi nitalishughulikia hili jambo, na inshallah nitamkabili Sheikh Juma Kongwa, tutalizungumza ili na litafanyaje, litakuja sisi kama binadamu, kama Waislamu tutakaa tu sawa sawa. Na kuna kauli yake Sheikh Juma Kongwa wanaizungumza, dufu tuipige ishiye mikononi siende kichwani. Tusipige dufu kwa kichwa, tupige dufu kwa mkono. Haya ni maneno mazima sana haya ambayo tutakuwa tuishi nayo. Dufu ishiye mkononi, baada hapo tuweke chini, maisha mengine na akili zetu ziende sawa sawa. Ima kwa tasnia nzima sasa ya dufu, mimi naomba vijana wetu wa dufu kwanza wasome. Wakubali kusoma hata kwa kugusagusa, basi watengeneze muda, wasishie tu kwenye kupiga dufu, kucheza dufu, wasishie tu kwenye kuimba, itakuwa si sawa sawa. Mimi nashauri vijana wetu wa dufu, kama mnisikia popote mlipo, jitahidi sana msome. Someni sana elimu yetu hii ya dini. Tutoe ujinga, tutoe ukungu kwenye vichwa vyetu, tumjue Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini ametuamrisha na nini anataka. Tusiwe watu ambao tunayakuza mambo, tusiwe watu ambao tunayataka matatizo yaendelee. Hizi farka ambazo tunazipambia leo, tunazitengenezea upande huku na huku, zikija kuendelea hizi, hakuna atakayefaidika yote, bali watu watakasirika. Kwa hiyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetaka sisi, aitaka sisi tushikamane kwa pamoja. Basi tushikamane na yeye. Mungu kwenye Qur'ani amezungumza, fa intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Bas mimi naona niishie tu hapo, sina zaidi ya kuzungumza. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, ajalie yale ambayo yametokezea ayapuuzie Mwenyezi Mungu, asiyachukulie kama ni mambo ya kukusudia. Sisi binadamu ni wakosefu, hakuna mtu yoyote ambaye ni jabari ambaye anaweza kujivimbisha mbele ya Allah subhana wa ta'ala. Mimi naamini hayo wakiyachukua, na sisi wenyewe tuyachukue hayo, atatusaidia ila yao misaa inshallah. Naam, tumemsikia Mwalimu Juma akizungumza, lakini mimi sitoridhika kufunga kipindi pasi na kumsikia Sheikh Urasa analipi la kulizungumza, na kama alivyomsikia Mwalimu Juma, basi naamini atakuwa ana la kuzungumza walau kwa sekunde kadhaa. Tumsikie naye ushauri wake au maneno yake analipi la kuzungumza. Mwalimu, karibu. Asante sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na nimesikia mahojiano yenu hapa vizuri. Mungu awazidishie. Na waandishi wa habari wawe na mtindo kama wako, wasipende fitna, wapende kujua ukweli na waujitahidi kufikisha. Ila mimi katika kujazia katika hilo, kama alivyokuwa amezungumza Sheikh Mayugwa, haikataliki shetani kuwachezea watu. Na ujinga unapoingia kidogo, basi mambo yanatokea. Kwa kuwa tayari amekubali na ametoa udhuru kwa wenzie, basi na wengine nao wakubali kutoa udhuru kwa wenzao. Adhiri ya haka, mpe udhuru ndugu yako. Usikubali kumweka kwenye vikiki vigingi vya kumshutumu, kama alivyofanya Sheikh Mayugu akafanya vizuri.
na kuwahusia tu watu wa Dufu ndo sisi sote, watu wa Twarika bali Waislamu wote. Mwenyezi Mungu ametuambia wama umiru illa liabudullah mukhlisina, na katika moja ya ibada Dufu ni ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekewa nadhiri ya kupigiwa dufu kichwani na akasema itekelezwe. Kwa hiyo dufu ni ibada. Ibada inataka ikhlasi. Kwa hiyo wajitahidi kufanya jambo kwa ikhlasi. Na hizi dufu hizi unavyoona nyimbo hizi za kasida ni dawa, inatutibu. Usione dufu inapigwa au filimbi inapulizwa, hata zile kipigwa kinanda violin inatia raha. Na ile raha inatuburudisha na kututibu mambo yetu mengi sana. Haya mkiataka mtayapata zaidi katika darasa mbalimbali. Kwa cha msingi watu wawe na ikhlasi, wafanye kwa ajili ya Mungu. Na namuombea Mwenyezi Mungu amjalie Bwana Mayugwa awe mfano kwa wenzie. Na ajitahidi hicho alichoanzisha katika hadhara yake aondoe tofauti. Sasa hivi imekuwa ajabu. Madrasa kwa madrasa wananuniana, walimu wanagombana, waelewani. Si Uislamu, si dufu. Hiyo ni kitu chengine. Labda sindimba, unini, wa Makondo si wakanichukia. Lakini kwa sisi Waislamu tunasema, sisi hizi ni burudani na ni ibada, isitoke tukagombana kisa hizi. Kwa hiyo vizuri mimi naishia hapo, nikikumbushia tu ikhlasi muhimu katika mambo haya. Tumebahatika kusikia maneno mazito kutoka kwa shekhe wa kata ya Gerezani, lakini pia ni imamu Masjid Lindi. Mimi nikusie mpenzi mfuatiliaji wa hizi channel ya kwamba tuyashike maneno ya mashekhe zetu, maana yako mengi ya kujifunza hapa ndani yake. Lakini kukuahidi tunasubiria go ahead ya Mwalimu Juma Kongwa ndani ya siku ya Jumatano, tupate simu yake au tutampigia simu atupatie muda na saa ya kwenda naye kumsikia analipi la kulizungumzia hili ambalo lilotokea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Twaha Mdunge Nyanza, nyuma kamera ndugu yangu Rishlaf. Tukutane vipindi vingine, wa ilaliha.